jambo ambalo tuliweke wazi ni kwamba serikali ya awamu ya tano imekuwa consistent, sio nisema ile consistent, yani imekuwa na msimamo mkali kwenye miradi yake. Kwa hiyo toka tumeanza bajeti ya kwanza kuna mradi hela za reli, kuna hela za ununuzi wa ndege. Bajeti ya pili fedha za reli zikaongezeka, na kwa mara ya kwanza tukaanza kutenga fedha kwa ajili ya mradi wa umeme. Bajeti ya tatu the same. Kwa hiyo ukienda kuangalia mtiririko kuanzia 2016 kwenye bajeti ya kwanza mpaka 2019 sasa kwenye hii bajeti ya nne ambayo tunaijadili na tutakuwa tumeimaliza mwisho wa mwezi huu, utaona kwamba hii serikali imetatua tatizo la inconsistency, kwamba mnakuja mwaka huu na hiki afu mwakani inabadilisha kwa kile ambacho tulianza nyuma kinakwama. Kwa hiyo hii ni plus, hii ni chanya kwa serikali. Changamoto tu iliyopo ni kwamba miradi ambayo serikali imeamua kuitekeleza toka kwenye bajeti ya kwanza ni miradi ambayo inatoa fedha nje na haiingizi fedha kwenye uchumi. Kwa matokeo yake ni kwamba mzunguko wa fedha umekuwa ni mdogo, na hali hiyo inapelekea ukuaji wa uchumi kuweza kuingia kwenye matatizo. Na ndio maana huoni watu wakiwa na hali bora wakati fedha zinazoingia kwenye miradi mikubwa ni fedha nyingi sana. Sasa hii ndio changamoto, lakini kwa upande wa consistency it is a plus, kwamba walisema kwamba wana deal na miundombinu na hawajageuka. Kwa hiyo ni kitu ambacho pamoja na kwamba sisi kama upinzani tumekuwa tukiwakosoa on the how namna, lakini ni jambo ambalo ni chanya. Yaani kama mtu anasema acha ni fail, lakini nifanye kile ambacho nachokiamini badala ya kwamba